Elder Records. My friend, what a joke, Zibwana. Mimi na pesa nikawa nikaa kazi Zibwana. Wana Max? Hiyo ni sababu wapi mgale? Kuja hapa. Focus, Zibwana. My friend, focus. Una invest na kiatu na mimi nimesota. Wana Max? Setting it. Watoto wachane na simu. Ingekuwa Huawei. Na vile inakaa kusumbua. Ha! Inama kitoko. Tiche, nete lito. Wow. The National Band.